ulama wa tafsiri kama al-Imam Sa'di anasema fakhanatahuma fi dini, wakawafanyia khiana katika dini, bi an kanata ala ghairi dini zawjayhima, kwa wao wale wawili kuwa katika dini isiyokuwa dini ya waume zao. Wa hadha huwa almuradu bil khiyana, haya ndiyo makusudio ya neno khiyana katika hii aya. La khiyanata nasabi wal firash, sio khiyana ya nasaba wala khiyana ya godoro. Fa innahu ma baghat imra'atu nabiyyin qattu, hakika haijawahipo kufanya ukahaba mwanamke wa nabii yeyote, katu hajawahipo. Wama kana Allah liyaj'ala imra'ata ahadi min anbiya'ihi baghiya, na wala haikuwa kwa Allah kumjaalia mke wa mmoja katika manabii kuwa ni malaya. Halikuwa hilo jambo kwa Allah. haya amesema al-Imam Abdurrahman Nasir al-Sa'di. Nasir al-Sa'di tuangalie Ibn Kathir amesemaje. Abu al-Fida Ibn Kathir kwenye kipande cha fakhanatahuma, wakawafanyia khiana wale wawili. Ai anasema Ibn Kathir fil imani, wamewafanyia khiana katika imani. Lam yuwafiqahuma, hawakuafikiana nao wale mitume wa Allah ala al-imani, katika imani. Wala saddaqahuma fi risala, wala hawakuwasadikisha katika ujumbe waliopewa na Allah. فلم يجد ذلك كله شيئا ولا دفع عنهما محظورا، ولهذا قال فلم يغني عنهما من الله شيئا، أي لكفرهما. وقيل أي للمرأتين ادخلا النار مع الداخلين. وليس المراد فخانتاهما، نسي مراد ونينو وكوفني خيانة في فاحشة ومن كتكما شافوا سي مرادي، بل في الدين، بل خيانة وليفاني لكتك ديني. فإن نساء الأنبياء ونحكيك واك ومنبي معصومات عن الوقوع في الفاحشة، ومكين وانا الله kutokana na wao kuingia kwenye machafu. Kwa nini? Lihurmati al-anbiya, kwa sababu ya heshima ya manabii, kama tulivyotanguliza katika suratu An-Nur. Rejea huko kwenye tafsiri ya Ibn Kathir utaona maelezo mazuri aliyoyataja.